Okay. Karibu ni kipindi cha leo ambacho tunakuja kujadili effect of low voltage to induction motor. Tunapozungumzia induction motor nazungumzia series phase motor, kwa mimi kwa nazungumzia series phase motor. Ni motor ambazo zinatumika katika mashine kusaga, zinatumika katika mining industry, zinaweza kutumika kwenye makrasha kwa ajili ya umwagiliaji kokoto. Kwa hiyo kazi nyingi kulingana na shughuli naosema, either sometimes ungeweza kutumia kwenye pump kwa ajili ya kusima virefu, huwa anataka kutumia induction motor. Sasa basi, induction motor inakuwa ina nameplate ishaonyesha kwamba ina horsepower ngapi, inafaa kuonyesha ina frequency inatoka ni kiasi gani, ina voltage inatoka kiasi gani. So mimi nataka nizungumzie effect ya low voltage, kwamba voltage ambayo natakiwa ya line voltage iwe ni 400 volt, lakini kwa bahati mbaya imetokea kwamba voltage ime drop kutoka 400 hadi kwenye 350 au kuja hadi 300. Imekuja inategemea imeshuka ni kiasi gani. Sasa effect yake ni nini? Nasema rated voltage kwenye nameplate. Lakini sasa hii voltage ikipungua, niende moja kwa moja kwenye effect inayotoka kutokea. Baada ya muda fulani moto inaweza ikaungua, lakini kwa muda ule ule kwanza ikishatokea tu kwamba tunategemea moto kudraw current kubwa sana, kuchukua current kubwa sana, voltage ikapungua ikaja hadi 350 au hadi 300 volt. Tunachotegemea kwa voltage current itaongezeka. Lakini sasa kwa jinsi tunaofahamu kwenye principle ya Ohm's law, kwenye Ohm's law huwa inasema current ni sawa na voltage over resistance. Nitegemea sana kwamba voltage itakapopungua, ni maana current hiyo nayo ipungue kulingana na Ohm's law inasema. Lakasha kwenye induction motor kinachotokea sio hicho. Kinachotokea kwamba voltage ikipungua, current itaongezeka. How? Tunaposema kuwa tumeshasema kwamba kuna nameplate. Nameplate yenye ishakuwa rated power. Maybe naweza kusema kwamba ni 20 kilowatt. Tunazungumzia moto ni kilowatt 20. Hasa moto ni kilowatt 20. Hii hapa tumeshasema kwamba output voltage, output power, maybe torque inayotakiwa ni kiasi fulani, na output power yake tunasema kwamba ni 20 kilowatt. Sisi lazima mota yetu itoe kilowatt 20. Doesn't matter voltage imepungua au voltage imeongezeka. Sasa basi, masa voltage ikipungua, current itaongezeka vipi na kuja kusababisha ongezeko la current kwenye winding, kuongoza zile winding? Tunarudi kwenye formula ya power. Tunasema power ni sawa kwenye three phase under root 3 VL IL, tunasema na power factor. Sasa basi tunashasema hivyo 20 times 10 power 3 K. K means 10 power 3 watt. Sasa root 3 ni 1.732 times rated voltage kwenye nameplate made waliweka ni 400 times C. Tusema naka power factor, maybe kwenye power factor ambayo tuna sometimes tukitumia na kutakuwa tunatumia ni 0.8. Kwa unapata IL inakuwa divided by 1.732 times 400 times 0.8. Jibu tutalipata hapa. Kwa mfano, mnaiona pa hii 400 maana hii itakata, hii itakata. Tutabakiwa kuwa na
Ok. 1.7 32 times 3.2. Hii ndo ndo current yetu in amps. Kumba katika normal state, hali ya kawaida voltage ambayo ilikuwa imewekwa 400 na power ni kiasi hiko, utapata current kiasi kile. Sasa tunasema voltage yetu imepungua kuja hadi 300. Tunasema price power itakuwa tu vile vile, na maana itakuwa vile vile. Hapa tutabadilisha kutoka kwenye 400 itakuweka 300. 1.7 32 times 0.8 kama kawaida. Tunapata power sasa na 1.7 32 times huyu ni 2.4. Unamwona 3.2 hapa ni 2.4. Hii hapa ndio kwa ni constant. Kwa ina maana kwamba kama kigao kitakuwa ni kidogo, na maana current hii itakuwa ni kubwa, na hii hapa itakuwa iko chini. Kwa mfano hapa na tumegawanya kwa 2.4, hapa tumegawanya kwa 3.2. Tuna maana kwamba kigao kikiwa kikubwa, na maana na jibu lake itakuwa ni dogo. Kwa hiyo tukisema kuwa this is current. Current ya kwanza ile tulipata 20. Current ya pili let's say tulipata 28. Sasa kuwa na current hii na current inaleta effect gani? Inaleta effect kwenye heat. Heat R square RT. Kwa ina maana 20 square R ambayo tutakuwa nayo ni resistance ya winding times muda fulani tulionao. Na heat itakuwa huyu tena Shannon square R T. Tushaona kwamba hapa 20 square hii ni 400. 28 square, 28 square ni 784. Kwa tayari heat ya hapa itakuwa ni kubwa zaidi wakati tumetumia ampia ya 28. Kwamba kama heat itakuwa ni kubwa, na maana ndani ya muda fulani with certain time, huyu hapa ambaye baada ya kudraw current 28 hii motor itaungua. Lakini hii hapa ndio ilikuwa ni rated heat, kwamba ndio effect ya low voltage kwenye induction motor. Sasa basi tunashauriwa tuhakikishe tunafanya protection hii mota wakati imekuwa voltage imeshuka, tuhakikishe tunaizima mota kwa muda ule, kwa maana inaweza ikaimili hii high voltage low voltage ambayo inasababisha high current kwa muda fulani, lakini ikichukua muda mkubwa zaidi, tuna maana kwamba muda time itakapokuwa inazidi kuongezeka, na maana heat inazidi kuwa kubwa zaidi, hii mota itaungua. Kwa hiyo tunasema effect ya low voltage katika induction motor inasababisha heat kuwa kubwa, kwa sababu motor ita draw current kubwa na baadaye motor itaungua. Kwa hiyo tunashauriwa tuhakikishe tunatumia voltage iliyopo kwenye motor zetu ni ile, kama itashuka ni kidogo sana, ili current isiwe kubwa kwa ajili ya kuweza kusababisha tolerance, yani zile winding kuditolerate sababisha mota kuungua. Karibuni sana kwenye video vijacho, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel.